kama haujatokea maandamano, tafadhali usitokee, kwa sababu Kithure Kindiki ameweka zaidi ya polisi milioni moja. Tafadhali usitokee, kwa sababu wengi wataenda bila suruali nyumbani, wengine watanyoroshwa kama nguruwe, kama punda mzee, kama kuku mgonjwa, kama mwizi mkora kwa kuiba mali ya watu. Watachapwa kwa sababu hii. Number one, kuharibu mali ya watu. Number two, rais alisema ya kwamba hakuna maandamano. Wengine, Rigathi Gachagua amesema hivi, washikwe, hata kama ni Raila Amolo Odinga, wawekwe jela. Wawekwe, kwani ni tunapigania Mau Mau? Wapigwe kama mbuzi. Haina meno. Wanyamazishwe. Kwani hii Kenya ni yao? Tulisema hata wenye hawaandamani wanafanya kazi, hata wao wako na right ya kuandamana. Na sisi tumesema wachapwe kama bibi amesumbua bwanake, wachapwe kama mtoto amekaidi babake, wachapwe mpaka wapate adabu. Hawatarudia tena, na kutoka leo hakutakuwa maandamano siku nyingine. We, wachana na maandamano, fanya kazi brali, fanya kazi.